Mapigano hayo. Tukiangazia mengine ni kwamba watu wawili wameaga dunia baada ya gari walilokuwa wakisafirishia miraa na mogoka kuhusika kwenye ajali katika barabara ya Kwale kwenda Kombani kwenye kaunti ya Kwale. Wawili hao ambao ni dereva na tanboi wake walifariki papo hapo baada ya gari hilo aina ya Voxy kugonga ukuta wa udongo kando na barabara na kupoteza mwelekeo kisha kubingiria mara kadhaa. Kulingana na walioshuhudia, gari hilo lilikuwa likiendeshwa kwa kasi. Hii nilikuwa natoka Kwale hapa center kuchukua mbolea. So nilipokuwa kinarudi nikaja kukutea gari imeanguka hapa na kuna watu wawili ambao walikuwa wako hali mahututi sana lakini sioni kwamba watapona. Na hii gari ilikuwa imebeba muguka. So tukaingia ndani ya gari tukachukua mguu mmoja tukampeleka hospitali alafu huyo mwingine pia naye akaenda huko akapelekwa kwa hospitali. Hii ni ajali ambaye nafikiri ilisababishwa na kitu fulani. Manake hii barabara ni nyembamba. Ukiangalia kama upande huu ni bonde, upande huu ni bonde. Sasa kukitokea emergency yoyote ile hakuna kwa kujitetea. Aidha ugonge ama uanguke kwa hiyo bonde. Sasa mimi ningeomba serikali pengine ifanue hii barabara ama iweke hizi vyuma za kusuia. Kama hawa wenzetu ambao analeta huu mgoka huku Kwale wamegeuza mbinu. Badala ya kuingia wakiwa na zile official pickup zao, wameficha mizigo ya mgoka katika hizi gari za kibinafsi. So nadhani it's a challenge. Kwa sasa serikali itabidi huu msako wa hawa watu ambao analeta mgoka kinyume na sheria tuweze kuongeza kasi. Tuhakikishe kwamba hata hizi gari ambazo kwa sasa zinatumika za kibinafsi lakini zinabeba mizigo ya mogoka pia nazo ziwe zinapatikana.